yani katika mademu wa Dar es Salaam. Mungu kawabariki kabisa. Tena kawabariki kweli kweli wakati ana waumba. Alituliza akili kweli wema. Wema analo. Eh? Analo wema sepe tu. Analo na ambalo. Ambalo. Na yeye analo. Analo kweli kweli na. Kubwa kubwa. Kubwa yani analo. Eh. Sasa ukija kwa Zuchu vipi? Zuchu naye analo. Yapo kwa dogo dogo ila naye analo. Na yule kajala. Kajala? Si kajala masanja huyu. Mtani wangu analo na huyu. Analo. Sasa ukija kwa kivuruge nani unandi huyu? Nandi. Analo kweli kweli na. Wewe subiri kwa subiri. Huyu nimemmsikia anasema huyu analo, huyu naye anasema huyu. Kwani wewe Mluguru? Huyu analo nani? Analo nini? Hapo sasa hapo. Wewe naye bwana kujifanya wewe. Analo analo nini? Anajifanya juu juu huyu. Nini wewe? Huyu. Wewe analo. Nikwambia analo, analo analo. Ina maana majina majina. Yaani mimi tumekaka tu inawazawaza ujinga ujinga tu muda wote. Pumbavu nini? Yana kama majinga majinga.